kuna jambo moja tu nilikuwa nimesahau your excellency na ad your deputy ya kwamba kuna hii biashara ya hapa ya Miraa. Ah, soko iliweza kufunguliwa. Lakini hii soko ambayo ilifunguliwa your excellency, kuna cartels ambao wako pale JKA na wengine pale Somali. Nguni ya moja ya Miraa ikitoka hapa ikifika pale Nairobi JKA, hawa watu wanaitishwa pesa 1045 za nguni ya moja, na ikienda kule kwingine 1045 tena wanaitishwa. Na kwa hivyo ile gharama yote imewaingia kutoka kwa shamba kwenda mpaka sokoni pale Somali, hao watu wanakuwa hakuna chenye wanapata, na saa hii sasa inakaa ni kama ile soko imefungwa. Na hii kate iliweza kuwekwa hapa na hao watu ambao walikuwa wanasema wamesimamia kilimo. Rais wetu, rais wetu, mambo ya ukulima najua unayafahamu kama usiku na mchana. Tafadhali kasaidie hao wakulima wangu wa Miraa ili waweze kuwa na pesa na ili waweze kuinua jamii hii. Rais, mwaka wa 2017 wakati ambapo niliingia, wakati nilikuwa napeana pesa ya basari, sikuwa na watoto wengi wa kupatia pesa sababu wakulima wa Miraa walikuwa wanasimama hata na wale watoto maskini. Rais wetu kaweze kututengenezea hii soko na pia zile soko zingine uweze kututafutia ili tuweze kuenda vyema. Sita sawa waebo captain, mheshimiwa Medhika Linturi. Huyu sujaa your excellency amekuwa msaada wetu hapa Meru. Ameweza kusimama nasi sana wakati wa siasa na mpaka leo hii ako nyuma yako na pia sisi anaendelea kutusaidia. Akusikia ama akuona haya sababu akupata kiti atuachilie, bali alizindi kufuatana nazi na kutupa motisha. Huyu ni sujaa your excellency deputy president. Huyu sujaa wetu huyu muangalieni sababu anatuangalia hapa vyema. Gavana wetu, karibuni sana. Mungu azidi kuwaongoza katika zile kazi ambazo tunafanya na najua tunaenda mbali. Kwa hayo mengi, nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe naibu wa speaker pale seneti, mheshimiwa Kadhuri Murungi. Karibu mheshimiwa. Asante sana rais wetu mpendwa na naibu wako, viongozi wa makanisa wale wako hapa, bishops, reverends na pastors, viongozi wajumbe, maseneta wenzangu na wananchi wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu tuone kama mkono Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa, unajua wakati nimeitwa naibu speaker wananchi wanashindwa kweli. Kumbe Mungu ni Mungu. Si ni kweli? Mungu ni nani? Sasa kakadhuri kamoja mnajua kama shinani. Ati sasa rais amesema awe naibu speaker wa Senate. Si mnaona kweli Mungu ni Mungu? Kwa hivyo kwanza kabisa ni kushukuru wewe rais. Ruto anajaribu kupinga Raila kwa sababu ako na majini ya kisosi. Na hiyo majini ya kunyonya damu, Yesu tunakataa. Yesu tunangoa. Yesu tunangoa. Yesu tunangoa. Yesu tunangoa. Bwana tunangoa. Raila Amolo Odinga, Bwana ukamulinde. Linda Raila. Linda Raila. Ni kiongozi. Linda Martha Karua, ni kiongozi. Linda Babu Owino, ni kiongozi.